nini? Wewe unifanyia hivyo? Eh? Na hii ndoa yangu, hii ndoa hata wazazi wangu walikuwa washaiona kitambo. Wewe hakuna. Wewe si mwanamke. Sasa wewe unaniambia hivyo na tulianza kwanza mwanzo nikakwambia tu ugeuke ukue Muislamu ukanikatalia. Sasa wewe unataka nifanyaje na wazazi wangu pia mimi wananisumbua. Ah, wewe ni pepo ya mwanamke. Hakuna cha upepo hapo. Hata best yangu alisema eti yeye anaweza. Heri aulize kwanza kama kuna huyo bwana ako na mama. Kama ako na mama, heri mama afanye hivi kuanzia leo. Kama wewe mama. Tatuone kama hapa kitu itapatikana. Vipi mzee? Kwa salama? Salama kabisa. Mimi ni pasta anu. Na Pasta TV. Tulikuwa tunaongelea mambo tu yenye inaendelea. Hii ya maandamano, serikali kutofanya kazi, zinzi kupigwa risasi. Unauza kanini? Maisha. Maisha unajua lazima ni aje ni? Mko salama? Oh, tunafanya hapa hivi kazi na media station . Na hata mmepata nikielezea huu mzee. Tunachukua maoni ya wananchi. Kuhusu hii maandamano ya Gen Z. Mambo na venye nchi inaendelea. CS kuachishwa kazi. Sijui kama mungeonelea tuongee jambo moja ama mbili jamani. Kutoa maoni. Pipa ndio Gen Z. Naona wanafanya kitu poa sana. Unaona wanafanya. Wewe mzee unaona aje? Wanafaa waendelee. Unaona ni nini serikali haijafanya? Sana sana unajua kuna mambo mingi walituahidi. Na sasa mpaka sasa ni karibu mwaka mbili inaenda karibu nusu. Na kuna kitu ya maana tunaweza sema. Imeonekana. Hivyo acha tuendelee. Kwani vile hiyo vijana watafanya. Asante kwa kutoa maoni. Nimeshukuru sana. Na nyinyi mnasema nini kuhusu mambo ya Gen Z? Wanafanya kazi poa sana. Inabidi tu waendelee hivyo hivyo. Waendelee tu vivyo hivyo. Hivyo kabisa. Sasa leo okay, wacha niwaambie tu kweli. Mimi si hata maoni nachukua. Mimi nakuanga YouTuber. Mostly nafanya mambo. Tusongeni hapa kidogo tutafadhali. Poleni. Poleni ndio. Pia tuwapishe njia kidogo, si ndio? Tukoaje hapa? Hata tuko sawa hapa. Njooni hapa ndio. So hata wacha niwaambie tu kweli. Mimi si ati ni mambo ya Gen Z. Mimi nakuanga na YouTube channel inaitwa Pasta Show. Na leo tunazawadi every loyal couple with 30,000. As long as you are a couple na mko loyal, tunawapea 30,000. Jika mnaweza mende tuwapee pia nyinyi jameni. Are you guys a couple? Yeah. Na si tuwapee ya 30,000 jameni. If I'm mind. Najua pia tuwezi walazimisha. Uwezi kata. Kanyagia uchumi. Sasa hiyo 30,000 inaweza saidia mahali kwanza. Ah, inaweza boost hata job. Si ndio? Ni ndoa ama ni relationship? Ndoa. Ni ndoa? Ya miaka ngapi? Kama nne hivi. 4 good years. Wow. Mulipatanaje jameni? Kianzia. Tulipatana tu kwa barabara tu mtaani hivi. Kama first sight. Love at first sight yako. Love at first sight. Love at first sight kivipi mwana? Tulipatana kwa baro. Kachukua manamba. Akakubali kunipea namba. Kwanza kuchat kama friend hivyo. Deep friend kaingia yangu. Ni ukweli. Na mnakaa poa by the way, mnapendeza. Although hata tumeongea mingi, tumeanza kuvibe na hata hatujuani. So mimi ni Tostano, nafanya kazi na Pasta Show. Ningependa pia nyinyi wajue ndio. Hata jameni, hata tukiwapata mkoloyo. Hata tunaweza peana namba zenu pale kwa watu. Watumie kakitu jameni.
si ni kweli? Kwa majina naitwa Mike. Oh, Mike. Na wewe? Mimi naitwa Mwanatumu. Mwana? Mwanatumu. Mwanatumu. Oh, Mwanatumu. By the way, uko na jina tamu. Asante. Lakini ni ngumu at the same time, eh? Si ndio? Tazoea tu venye namuitanga tu. Oh. Wait, kuna kitu amunieleza hii? Mnasema mlipatana kwa njia aje? Si kama nenye si unaweza kama unaenda job hivi. Sasa si njia yenyewe unapita tu kila siku hivi na maybe alikuwa anaona. Ananiona ndo siku moja hivi akanisimamisha. Oh. Na wewe ukakubali kusimama? Nikasimama, si mtu anaitikia mwito akatai mwito. Anakataa maneno. Oh. Haukatai mwito, unakataa maneno yenye utaambiwa ndio unakataa, lakini mwito mtu akatai. Hata inaweza kuwa ni mazuri, we unakataa. Sikitakuramba baada. Mike. Yes. I have a problem with you being called Mike. Why are you Mike? Because that is my name, Mike. Kwa sababu huyu amesema anaitwa Mwanatumu, si ndio? Nikimwangalia nasia tena mjaji kidini, yeye ni Muislamu. Umeslimu? Sijaslimu. Kwa nini? Sasa kwetu sisi najua sisi ni Wakristo. Oh. Yeye ni Muislamu? Yeye ni Muislamu. Ah, kivipi? Yeye ni Muislamu, nilimpenda tu hivyo venye yuko tu. Ah, kivipi Mwanatumu? Alisema mimi nilimwambia kama anaweza badilika kwa Muislamu tunaweza endelea. Sasa ndo akasema the time tukiwa pamoja anaweza change kuwa Muislamu. Oh. Kwani niulize, mila, dini na desturi zinasema nini? Zinasema wezi kama mimi Muislamu na nilizaliwa kwa dini ya Kiislamu, huwezi olewa na Mkristo. La, maybe a change ndo mnaweza kuwa pamoja. So yeah, uko madrasa sasa hivi. Madrasa inaitwa madrasa. Uko madrasa? Bado. Sijakubaliana naye bado. Na mtafanyaje hapo? Wewe uingie Kikristo? La, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo na utaingia utaslimu? Bado. Ai, siwaelewi. Iko hivi. Bado tuja hiyo ndio inatusumbua. Inawasumbua. Lakini serious. Hata wazazi wananiulizanga mbona uliamua kuoa wa dini? Kasema ni kitu ukipenda. By the way, mapenzi nao haina kuchagua. Yangalii. Niwapendea Mike sana. Ni mtu humble hivyo, ni mcaring pia. Anaangalia familia yake vizuri. Anakuangalia. Mko na mtoto? Pamoja. Anaitwa nani? Anaitwa Ibrahim. Oh, Ibrahim. Mpaka mtoto mlimtoa kule? Okay. Unampendea mwana? Mwanatumu. Mwanatumu unampendea nini? Mwanatumu nampendea kitu moja. Ananisikianga. Ako very mtu, yani hard working. Si mtu lazy. Na ni mtu clean. Okay, so leo nataka ndio kupea opportunity Mwanatumu na Mike, msemezane hapa hivi. Just remember, hii opportunity tunapea is a golden opportunity. Sidhani mtaipata opportunity nyingine kama hii kwa maisha yenu. Ya uambie Mike maneno tu matamu yenye atawaisahau kukuhusu. Sasa na pia wewe mwambie Mwanatumu maneno matamu. Sasa shika Mike, na juu sitaki kusikia. Sijui utaongea lugha gani. Shika Mike umwambie. Hautaki kusikia ya Kiswahili? Mwambie ya Kiswahili tachatumika hapa. Mike, mimi nakupenda sana. Venye nilikuona siku ya kwanza nikakupenda, na wewe venye ulinipenda. Nashukuru kwanza venye, yani venye unani treat poa pia. Mimi kenye naweza kushow to me, you look more than good to me. You are my one and only one. Naishiki nikikuambia hii marriage yetu, wacha tuimake ikuwe too strong. Juu na tunaenda mbali na tunazidi kuendelea. Sami, I love you more than everything else. So kwa ukijuanga na kupenda, sikakubali mareji yetu ikuwe confusion na mtu wote. Sitakubali hata wazazi waingilia. Nakubali tu venye huko venye kitundokiwa Islamu.
Samtua, you're my wife. I hope ilikuwa ni maneno tu matamu. Mazuri. Sasa mimi nataka niwalidisa. Unajua kuna pale mnaenda lakini sitaki niwalidisa bila hii 30,000. Si ni kweli? Haitakuwa fair mumenipa nafasi, mkakubali kunipa muda mzungumze nami. Nami nikubali kweli. Kuachilia hivyo tu hata senti kidogo. Si ni kweli? Hii senti yangu inakuja lakini inakuja na conditions. Lazima you guys muelewe. I help you a lawyer to each other kindly. Yes. Sasa, remember nikiwasimamisha pale nimewaambia the reason is why nimewasimamisha ni tunataka maana na hii hela. 1030. Sasa, are you guys loyal to each other? Yeah. Have you ever cheated on her? No. Ushe mcheat? No. No? Mm. Kwani you yuko sure? Eh? Why are you not sure? Huh? Oh, you can show. Hey. No. No. Yeah. Mwana hayu kwa shua. Anatoa hiyo no mbali. Eh? Anatoa no mbali. Anatoa no mbali? Lakini labda ameshindwa swali. Ha? Labda ni swali imemchanganya. Umeelewa swali yangu? Nimeelewa. Ushaitoka nje ya ndoa? Hapana. Eh. Okay, so, jua tujuane jameni, nataka munifanyia fewa moja. Nataka niangalia simu zenu, Sawa. Junajua simu zenu ndio tunaweza jua kuwahusu. Mimi sijui chochote. Hata sijui kama jinamaniambia kama ni kweli. Sindio? So, naomba nipitie simu zenu, tuziangalie. 1 minute, niwapea 30,000 muende. Kumbukani lazima muwe loyo nyinyi watu wawili ndio niwapei pesa. Kama moja yenu hayuko loyo, ni hiyo hiyo pesa ya mpati. So. Lakini kuna opportunity tunapeana hapa hivi tunasema ni vizuri useme ukweli. At least ukisema ukweli tunaweza kaa chini tuangalie labda tunaweza kupea hata kama ni 3,000 mwana nyumba. Si ni kweli? At least hata jumu mmekubali kuongea ukweli, si ndio? Then mwana msuluhisha mambo yenu na huko. Sawa? Lakini ukikataa tuangalie simu tujipata sisi tujione sisi wenyewe. Ni hivyo hiyo pesa mpati hata shilingi. Unaona aje? Munajisema ama tuangalia simu? Munajisema ama tuangalia simu? Tuangalia simu. Haya. Nipe. Umeamua tuangalia simu? Haya, nishikie mic. Wataka tuanze na nani? Cho nianze na yako. Mwana atu. Mbona unakaa unamshuku bwanako? Hii relationship yenu basi lazima iwe ndio the best so far. Nani umeita Kardashian? Kardashian. Who is this yourself, Kardashian? Who is my friend? Huh? That is my friend. Your friend? Yeah. Your friend from? From Rido. Rido? Yes. Mwana mwita jina maju? Kardashian? Hiyo ni yake. Nickname. Ah, uya namjua? Haizi mjua. Nide mama ni boy? Oh, ni boy. Ah! Boy. Kardashian ni jina female ama ni male? Uwe mwenye unajua? Yes. Inakatia kutana. Kardashian? Kim Kardashian? Ni ya boy. Yes, ni ya boy. Haya. Jina Kardashian ni ya wapi? Ebu niambieni kwa comment section. Watu wa live chat. Kim Kardashian. Kardashian. Uye ameitwa Kardashian. Haya, wacha nisi nini? Wacha nisi preempt chochote, sindio? Cho nione kenye munaongea na Kardashian. Kwa nini unafanya kazi ya nini? Kazi ya delivery. Cause naona hapa hivi namwandikia hi, there is a parcel I was deliver. Okay. Hizo ni biashara zenu, wacha nisiziseme hapa. Si ndio? Kuna waroinge ni nini tena? Cho nifungue, hakuna Kenya naacha. Haya. Hata hapa ningependa hata ukuja hapa na mimi nikae hapa katikati yenu. Si ndio?
Ah, weka hapa tu, weka hapa. Wacha nani aje hapa hapo. Ndio. Tuangalie vizuri. Vizuri tu pole pole. Mhm. Okay. All right. Mara ya mwisho ulishika hii simu yako ni lini? Hata sishikangi sana. Kwa nini? Simu yake na mimi niko na yangu. Ni yake na mimi niko na yangu. Anapenda kukuita jina gani? Beb. Such and such. Oh. Okay, naona hata amekusave beb. Hapo namba yako ni 0740. Sawa. Nisaidie na pia pattern yako. Nisaidie na pattern yako pia ndio. Na pia tuangalie. Sime kweli. Haya. Pia napenda kukuita jina gani? Nataka kuingia kwa messages niangalie direct. Na kuniita Miki. Michi. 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 Lakini Michi hawezi ita mtu mwingine isipokuwa wewe. Jina ingine anaweza ita mtu? Niitaga Miki sana sana. Nasema jina unafikiria anaweza ita mtu mwenye ana cheat naye. Jina anaweza ita mtu mwingine? Labda alipata message ya darling kitu kama hiyo. Kama hizo jumii jeni itadaga. Wait, wacha nikuuliza kitu. Rama ni nani? Rama. Naona umemwandikia tu message mbili. Amuhoni na emoji in WhatsApp. Naona. Ni search the word. Hata see the word. Angalia hapa hivi iko pinned. Rama. You know this guy. Naona umemwandikia aje? Amuhoni. Then yeye anamwandikia kutu inanisumbua. Amuhoni, kutu inanisumbua. Hebu nione mzuri. Na umeandika actually, si Rama amekuandikia. Na umeandika I'm horny, then the next message kutu inanisumbua. Mbona hivyo? Mbona unanifanya hivyo? Mbona unanifanya hivyo? Kutu inakusumbua aje? Kutu inakusumbua aje? Mbona unanifanyia hivyo? Kama juu mimi ni kafiri ama ni mimi nini? Wewe unanifanyia hivyo? Na hii ndoa yangu, hii ndoa hata wazazi wangu walikuwa shaio na kitambo, wewe hakuna. Wewe si mwanamke. Sasa wewe unaniambia hivyo na tulianza kwanza mwanzo nikakwambia tu ugeuke ukue Muislamu ukanikatalia. Sasa wewe unataka nifanyaje na wazazi wangu pia mimi wananisumbua. Wewe ni pepo ya mwanamke. Hakuna cha upepo hapo. Hata best yangu alisema eti yeye anaweza. Heri aulize kwanza kama kuna huyo bwana ako na mama. Kama ako na mama, heri mama afanye hivi kuanzia leo. Kama mambo yako ni ya mama, mimi hata sitaki. Ningesikia wazazi wangu kitambo, singehangaika hivyo tena. Wazazi wako na ndoa yetu inaingililianga wapi? Inaingia. Unajifanyaga innocent. Innocent gani? You are Satan. Na wewe? You are very Satan. Na wewe tukianza. Si ulianza tu vizuri, ukasema utabadilika. Ulibadilika? Ulibadilika? Nimekuambia kuanzia leo sitaki kukuona kwangu. Nimekuambia tu hivyo. Kwanza tu umefanya vizuri, umenipumzisha mzigo wenye nilikuwa nao. Nimekuambia tu hivyo. Umenipumzisha mzigo vizuri. Hakuna cha kuniambia, umenipumzisha mzigo wenye nilikuwa nao kwanza. Umenitua vizuri, ulikuwa umenitua mzigo mzito. Nilikuwa mwenyewe najikamua hapa ndani. Umenisikia? Hautaniletea hivyo. Kama mama ni ya mamako. Kwani mamako anaweza kuambia kila kitu chenye unafanya na wewe unafanya? Ha? Mamako. Ha? Kwani mapenzi yetu ni ya mama? Mapenzi yetu ni ya mama. Ha? Mapenzi yetu ilikuwa ya mama ama ilikuwa yetu? Tulipopachana tulikuwa kuna mamako hapo karibu. Kulikuwa na mamako. Nipate vitu zako umezitoa. Sawa? Vitu gani? Umesikia? Vitu gani? Kama utaenda wewe ni mimi hakuna penye naenda. Usikafanye ni kunini. Unifanye nini? Hata unaweza nirusha hapa na tena nitoke na niende. Hata ukinirusha hapa kwa maji natoka na naenda.
Ni utaniletea. Tulianza vizuri na tukaelewana vizuri. Hakukuwa na mama yako hapo. Ni kitumbaa, wewe ni sumu. Kitumbaa gani? Wewe ndo, wewe ni binadamu? Na ukifanya pressure yangu ipande, demu na niongelesha hivyo. Oh, kwani pressure ipanda, mimi ni hosi. Mimi ni hosi. Kuambia tu hivyo. Nitaenda hosi. Shika simu yako, wewe. Pressure ipande wewe. Ile nini ya rao 6K. Ala. Bang. Ewe na ngori. Bang. Bato mewaja hidi picha ba. Ebu nichukulia nini yangu pale. Tika.